Koko, unajua siku ile nimekupa hela yangu. Lakini sikufaidi kabisa kile ambacho nilichokuwa nakitaka. Hukunipa vitu adimu ambavyo nastahili kabisa kupewa. Ulinipa shingapi? 1500. 1500 unaona hela? Huh? Yaani ile nilitoa tu kwa sababu ni kuangalie namna unavyojituma. Mhm. Ukiwa kwenye ile sekta. Mhm. Lakini show ilikuwa kawaida tu. Okay. Kwao unataka zaidi ya vile? Nataka mapo. Pesa yako tu baba. Pesa yako tu. Leo babu leo na inabidi niongezee hata 1500. Yaani iwe 1500 neti. 60? 60 ndio. Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje? Ha! Wewe umenipandishia tena. 60 bwana. 60 na ile siku nimekupa 1500 hakuna chochote ambacho ulichofanya. Ya basi bwana. Niongezee. Koko. Taratibu sasa, taratibu. Niongezee bwana. Tuko barabarani. Niongezee. Shingapi? 60. 60. Sio nakupa 60 alafu mambo yaeleweke. Ah, baba nakupa kitu cha mofeni tena mpaka asubuhi afu nakujia. Unaniongeza? Sasa nakupa hivyo. Hapo baba tutagombana. Utanitoa roho. Wewe koko wewe. Eh? Yana kupigia simu koko upokei huko hapo unafanya ujinga wako. Yampa ya masuka wewe. Nini unafanya nini na huyu bwana? Unataka nifanye nini bwana? Mbona unaniharibia mishemishe zangu wewe? Simu ndio upokei rafiki yangu kwa maeneo na hao fuzi mmoja. Umesikia? Sikiza bro, umesikia? Huyu ni mpenzi wangu jue. Huyu ni mpenzi wangu jue. Umetoka hapa. Wewe jamaa nazungumza. Huyu unajua ni mke wangu huyu. Huyu mke wangu bwana, siletee mambo jamaa wapi? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Mimi simu yangu upokee kwa nini sasa? Eh? Ya ndio ondoka, ondoka mtatafutana mnakojua. Pumbavu. Siletee mambo kijiko. Sikiliza koko. Huyu jamaa nitakuja nimpasue, nipate kesi ya mada. Nenda kampasue. Yaani nakupigia simu kumbe upokee huko hapa jamani. Wewe baba. Unanisikia? Sitaki usumbufu nawe. Mimi nipo kwenye michongo ya hela saa hizi ujue. Pesa nini mwanzako nimeshakupenda kwenye kilindi cha moyo wangu. Unanipenda una hela vipi wewe? Sasa mapenzi pesa. Sikia. Mimi siwezi kupendwa na mtu kama wewe. Wewe kwanza ulivyo. Mimi na dini na watu wenye hizi. Wewe huna unanisumbua. Shida nini? Sikiliza koko nikwambie. Tuache masiara. Toka siku ya kwanza tu ulivyo nikabidhi. Umenielewa? Umeniingia mpaka kunani. Umesikia? Mm-hmm. Sasa mimi ninavyokuwa nakutafuta na kutafuta tupangilie maisha sasa. Okay. Kama una shida na mimi, unakuwa na hizi 50. Unajua 50? Unasema 1500. Ukitaka kuongea na mimi, unakuwa na 1500. 1500. 1500. Huna? Huh? Tembea mbele. Hera. Eh, kabla kwanza ongea na mdomo yani, kabla uanze kuita ile koku, unatoa kwanza 1500. Wenzio wanakuja kwangu mpaka na milioni. Sasa hii 1500 inakutoa macho. Unielewa? Mtu atalipa milioni. Milioni. Mbona kitu cha kawaida sana hicho? Si ng'ombe huyo, ng'ombe haya madume. Haya madume ng'ombe ni juu yako. Wewe mimi napewa milioni tu. Unayo? Nipe tuongee hapa unayo? Sikiliza sasa nikwambie, achana huko kote. Hao wote hawajui mapenzi. Wewe sikia nikwambie, tafuta pesa. Ukipata utalitafuta na mambo mengi. Koko. Ushamalizana na yule mjinga wako? Mimi yule nishakwambia, yani yule pale ni msumbufu siku zote. Yani akinikuta tu sehemu nipo naye yupo. Yupo. Mm. Kwa hiyo ni mjinga tu akufuate ile sehemu pale. Ah bwana, si jamani mimi mtoto mzuri kama mimi kwa nini sinifuate? Na yani kwanza yule pale alinikubali. Siku zote alinikubali. Sio yule tena kuna siku nikutana naye huko amechoka mbaya, akaniomba nikampa kidogo. Basi nakwambia ndio utagani nimempa na kwambia anaponisumbua. Yaani mtoto mzuri namna hiyo anatembea na mjinga mjinga kama ule. Mtoto mbili mtunuku kidogo bwana na wewe. Basi niambie tunafanyaje leo? Tunafanyaje, una muda? Hela. Yaani hela ipo. Mimi hapa tu ninao, una hela. Hela ipo mama, tuondoke. Tuondoke basi. Asante.
Ah, fresh ni aje? Kama kama. Kama kama. Wale baridi na kwani umechilia? Eh, si unajua Dar es Salaam she jua kali, lazima sometimes utafe palipo poa. Sema nini mwanangu? Mimi na shida moja mwanangu. Mimi na shida moja hapa kuna yani kuna hera na shida nayo. Okay. Naitafuta hapo sioni mwanangu. Ti sasa nikawa nimekuona hapa mwanangu na shida nataka unisaidie. Ah okay. Eh mwanangu kuna hela ambayo na shida nayo. Yaani ungenisaidia? Nina kisimu changu hiki hapa. Nina tambo langu. Nina tambo langu hili nalisukuma. Ah unauza? Eh mwanangu. Kali. Sasa hiyo utaza shilingi ngapi mwanangu? Hiyo au shida hela yako sio kubwa unayotaka? Ah, yani mimi unyama hapo kama nilivyokuambia tu. Hilo hapo iangalie. Aina gani? Hiyo. Mm. Hiyo. Hebu fungua iangalie kwenye lebo. Dai Techno mzee. Mm. Ah, sasa hiyo utauza shilingi ngapi mimi? Ah, hiyo mwanangu yani kishikaji tu kwa sababu na shida. Nikipata 170 si fresh. Ha? Mia na sabini. Ebu wacha masiara wana, ebu shika siwe. Ah, wezi biashara mwanangu. Ah, wezi kupata hela hiyo. Sasa ni shingapi hiyo? Yani hii kwa mimi, mshikaji wangu, kwanza mimi kwanza sina shida simu. Ila nataka labda kama kwa sababu umekuwa na shida nataka nikusaidie tu. Ninunue labda nipelekee hata sasa kuna mtu ashangaza pale acheze game da. Eh, kwa simu ile ilivyoisha hii shehe wangu. Nikusaidia sana napata shilingi 25. 25? 25 hii. Hii kabisa. Hii ndio zamani kishenzi yani. Yaani hizi hazipo tena dukani. Yaani hata ukipasua housing upate. Hizi si. Na kama unavyoona kio umevunja. Yaani cover tu ndio na sticker lakini msimu hamna shaka. Mimi hiyo nachukua na line tu yani mimi fresh tu. Yaani mimi jumla yani jumla hela ambayo mimi kwa ina shida nayo. Umesikia? Shida ya jumla shilingi 1500. Nasema makumi 10 mangapi? 5. Halafu yani uniongeze sasa tani 11. Yaani nisaidie kusurvive na mimi town si unajua tena mwezi kidogo unachukua namna gani wakana washikaji sasa kwa hiyo 50 niweze kupata na labda hapo ndokuwa na kitu kingine cha kuuza ndio vyote kwa pamoja kupe 50 ila hii kwa 50 hii uongo sana hii uongo labda wewe yaani mimi sitaki hata line nichukua sasa mimi line nafanya wapi boss wangu yaani kama una kitu kingine cha kuongezea ongezea ifike 50 ila hii kwa 50 uongo. Hii uongo sana. Sasa mwanangu ndakuwa sipatikani. Sasa hii shehe wangu hii. Mwanangu vitu vyako mwanangu. Hii ujue mtandao hadi nini? Ukiwa mwese mtandao unashika. Sasa hii na hii kwa pamoja ni 30,000. 30,000? Eh boy, hii 25 hii 5,000 na 30,000. Serious mshikaji wangu. Hivi simu havina soko. Mwanangu mbona kama nalilalia? Hamna bawe. Hamna. Unajua nini? Hivi simu kuna sehemu wanauza kwa mafungu. Ukienda Tandale hizi mpaka 2500 ukuta amepanga mafungu. Unapajua Tandale? Kuna sema anauza simu kwa mafungu, yani simu ana kwa mezifunga. Tandale si ndio kana kutoka wao jamaa nani? Modi? Eh. Eh ndio kwa anapotoka. Ah huko. Huyo kweli mwanangu. Sasa hizi nikupe 30,000 au? Ah, mwanangu, nifanyie basi hata 50 tu. Yaani na shida nayo 50, mimi yani 50 na shida nayo kishenzi mwanangu. Yaani hapa nafanya kwa kukusaidia mshikaji wangu. Eh hey, mwanangu utakuwa mwanangu kishenzi yani. Kwa hiyo kukusaidia. Ah. Yaani umesikia mshikaji wangu? Ah naona ila nitosha. Ngoja tukatoe kwa wakala. Kwa wakala? Eh twende. Basi bali. Kwanza yakuwa na amani. Mimi ni mtu fresh kabisa. Kwa tutoe hapo naona hapa. Umesikia kwa? Mimi nilikuwa na uwezo wa kuchukua tukaenda sehemu tukaenjoy kama wengine wanavyokula bata au sio bwana. Lakini mimi kwa tathmini zangu nikasema ngoja tukae sehemu ambapo tuzo unaweza kukaa ukanisikiliza vizuri kwa umakini. Unazungumzaje barabarani wewe? Kwa watu wanapita hapa wanyona mtu kama mimi eti nimekaa sehemu kama hii. Kweli? Yaani wewe unaona barabarani lakini mimi nataka mawazo mengine yakutoke unisikilize vizuri. Umesikia? Mimi koko ni kijana manager tafuta sana.
hapa nilipo mjini, sina ghetto sina nini. Lakini nakwambia toka siku ya kwanza uliponipa ile nafasi, yani ni kama ulinifungulia dunia. Unaelewa? Mapenzi yako yamenivuruga na ubongo wote. Umenielewa? Umenifanya nikakupenda kabisa kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Sasa hivi huniambii kitu. Yani kama ni mapenzi wewe umenifundisha mapenzi ka. Yani umenifanya sasa nimeingia kwenye ulimwengu. Aki ya Mungu. Sasa nilikuwa nataka koko tukae, tutengeneze maisha. Yani tuwe na namna ambavyo tunaweza kupangilia, uachane na mambo mengi. Mimi na wewe tuishi kama mtu na mume wake. Baba, umesemaje? Mimi niwe mke wako. Mimi niwe mke wako. Yaani kwamba embe endelea. Hivi kwa kunajua watu kupata mwanaume kama mimi wanajitafuta mpaka kwa waganga. Yaani nikwambie wewe. Nishakutana na wanaume wenye pesa. Wanaume wanaeleka mbele nyuma wapi? Mbele wapi nyuma wapi? Unaponiambia tu unataka utengeneze maisha na mimi sijakuelewa. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe kwanza. Ya kwanza nicho uelewe, siwezi kuwa na mtu kama wewe. Alafu kitu kingine, wewe sio type yangu. Hata kama sio type yako, tena yangu mbona umechukua? Halo. Poa za kwako? Yeah. Ah. Asa sikia, unajua saizi nimeshauza muda. Kwa hiyo niko busy kidogo. Nafikiri baadaye kidogo kama masaa mawili matatu nitakuja hapo. Haya poa. Usijali nipo kwa ajili yako mteja wangu. Haya. Yaani ukimaliza unaenda wapi? Kuuza muda. Sikiliza nikwambie kwa kumimi mwenzako nimeshakupenda. Ndio kazi yangu kuuza muda. Unanipenda unipendi mimi nauza. Baba ninauza. Sikiliza nikwambie hiyo 1050 hiyo kupa hiyo ni mahali. Unanielewa? Mimi niko na wewe popote unapoweka mguu wako na kwambie. Sikiliza nikwambie baba, sikia nikwambie. Yaani mimi eti nishimuke na mume. Wewe mimi niwe mke wako. Serious kabisa. Hai makes sense. Mimi siwezi kuwa mke wako. Siwezi kuolewa na wewe. Baba kwanza wewe hali yako yenyewe ya maisha unaijua jinsi ilivyo. Una hela. Hela una. Kama unataka 1050 yako na kurudishia, usinipigie kelele. Mimi sitakurudishiwa. Mimi msukuma na kurudishiwa. Basi pita kwanza hapo ulipo shanaambia huna ghetto. Hapo zaniweka. Teneka hapo. Hii ghetto ndapata tu. Cha msingi ni kupata wewe. Wewe ndio kila kitu. Nikikupata wewe ghetto ndapata. Ghetto huna. Pesa huna. Nguo huna. Sura mbaya. Utanipeleka wapi? Bwana wewe. Bwana wewe hujanijua vizuri sasa. Mimi awali wapenzi utake usitake. Mimi ni mwanaume sawa wanaume wa daa. Umesikia? Hela yangu hailiki kizembe. Hiyo ni mahali. Sitaki. Yaani wewe ulikuwa hujajua mimi ni wa namna gani, wa type gani. Mimi sio kama wanaume wa daa tu wazembe. Mwanamke huwezi kumpata mwanamke mzuri bila kuganga mara. Umesikia? Mimi nikikukuta na mtu ndio atajua mimi ni mwanaume wa namna gani. Utafanya nini ukinikuta na mtu? Utafanya nini? Wakati nakuhudumia mwanamke wangu. Hey, umenihudumia lini? Nini ulichonipa kwanza? Nini ambacho ulinipa? Hodi. Karibu. Karibu. Asante. Karibu. Karibu. Jamaa nimemkuta. Yupo. Aha. Nina shida naye. Haya, karibu, kangoja nikuitie. Ah. Vipi ndugu yangu? Safi na kwaje? Shwari, karibu sana. Asante sana. Poa, basi je tuongee nje hapo. Ila tata. Lakini bei. Mimi ndo najiandaa kuondoka. Ah, okay. Basi sawa, tushamaliza hii swala. Nongo naoni. Eh bwana. Haitoshi. Tachua bali mwenzuwa. Sao. Ah, shemeji, badaye. Ah, shem, karibu tena. Karibu sana. Mimi mzee nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Kwa sababu, mimi mwenyewe najua changamoto ya mtu ambaye anaishi hapa mjini bila kuwa na makazi. Hususan sisi ambao tunatoka mkoani tunakuja mjini hapo kujitafuta, tunapitia wakati mgumu sana. Nakupa nafasi ya kukaa kwangu wiki moja. Sababu shemeji yako kasafiri. Ile karibia kurudi tu ndugu yangu itabidi wewe uondoke. Sasa kama una kile timamu na
na imani kabisa ndani ya wiki moja utakosha jitafuta ushajipata angalau hata sehemu ya kuanzia. Kweli siwezi kuangusha mwanangu. Kwanza kitendo cha kukara mtu kama mimi mwanangu. Ukikara mimi geto mwanangu kama umekara kiwanda ujue. Mimi napiga kazi aina yoyote. Unaona? Ukileta kazi aibe mimi napiga, ukileta kazi ngumu mimi napiga. Kazi kama za washikaji tu za kuuza chips mimi napiga. Mimi gunia nabeba mpaka kilo 100 na moskini. Eh kweli nyewe watu wa mkoa bwana ah mebarikiwa nguvu sana. Yaani mimi mwanangu mtu asinichukulie kawaida yani. Ah wala hamna shida kuhusu hilo. Unajua hapa mjini kikubwa tu ni kujituma. Usichague kazi. Na ndio maana hapa mjini unaweza kukuta mtu anapiga suti mchana ila usiku anafanya kazi ya kupakua vyo vya watu. Anaheshimu pesa. Yaani hapa mjini anachotakiwa tu kuheshimu hela. Ukijichanganya tu ndugu yangu kwa masuala ya wanawake. Hapo ndipo unapoenda kupotea. Wanawake? Ah. Hey. Ehe. Alafu nina wazo. Ile 50,000 bwana. Ipi? Si ile unanunuzia simu. Ah. Ile mwanangu sikuwa najitafuta nikaicheza dubwi. Ah. Eh, mshikaji wangu nao na masiala kweli. Yaani una shida alafu unacheza dubwi hela. Mjini hapa. Ile kamari ndugu yangu, ile bahati nasibu. Kwa hiyo huna kitu. Bwana sikia watu wanatusua. Babu wewe ni kamari unaweza kula 150,000. Ukajua hapa sasa tayari nimetoboa ila huwezi kuondoka. Ukicheza unaliwa yote mpaka inaisha unakosa tena ule kufika nyumbani. Ah. Kama alishe shetani. Ah, nimekuelewa sana jamaa yangu. Yaani nimekuelewa sana. Karibu. Asante. Nimesikiaje? Nzuri. Unajua umechoka. Ah, ndio hivyo bwana tumejificha huku. Unajua tena nyumbani. Mbali huko. Yeah, ndio hivyo utafanyaje sasa? Yeye yeah, yuko miss sana. Huh? Ash. Huh? Ah. Ndugu yangu. Karibu. Karibu sana. Ndugu yangu leo sija peke yangu. Nikuja na mgeni. Kuja na mgeni hapa. Ni shemeji yako. Shemeji yako ngasema ngalau leo tuje nyumbani kidogo. Aione mazingira nyumbani. Unajua tena. Kwa hiyo niwapishe. Hapana, hapana. Ni kwanza nikuite kwenye. Maybe huyu ni rafiki yangu. Naishi naye hapa. Atakuwa naye hapa kama wiki moja kwa sababu kuna situation nilisimulia. Ya matatizo yake akawa na sehemu ya kujistiri kwa kabidi ni mstiri kidogo kwa naye. Kwa hiyo kwa ndio hivyo. Amna haja kutupisha kwa sababu baby mwenyewe anaona amechoka sana. Kwa hiyo nataka angalau tuende kapate hata maji ya baridi hapo juu kidogo. Basi. Ya, sana ndo kaje vipi? Au japenda mazingira? Mimi ni nani? Ndio kwa nini? Ndio kwa. Acha basi mashaka yako. Sikia. Usitupishe. Sijali, sisi ngoja tuende hapo mbele. Watende tu hapo guest tutazungumza vizuri. Sawa. Sawa. Ciao.
Yani mtuwezikuwa demu wangu hivivi. Mtuwezikuwa demu wangu hivivi mina wana. Yena wangu mekula na baru na toka na. Oni. Shem. Huu. Vipi. Boa. Vipi, mbona upozo umejikunya kazi? Mbona za unalia? Amina shemu. Lady Eyes tu. Wewe Lady Eyes, Dar es Salaam watu washa pona. Imekuandama wewe tu. Vipi uko wapi? Vipi shemeji, mbona umerudi? Unataka nibaki huko? Hapa ni kwangu. Najua. Vipi, mbona umejikunyata hivyo? Nipo tu, yani shemeji nikwambie. Matatizo tu. Matatizo gani? Mapenzi shemeji ananitesa sana. Na unateseka na mapenzi? Ha? Na ukubwa wote unateseka na mapenzi? Allah! Allah! Ah. Omboy. Baba. Wewe mwanangu umezingua sana. Yaani unaniacha hapa. Nimebaki mwenyewe sina taka kuzungumza naye. Sasa wewe mwanangu unaanzaje kuboreka na kati TV ipo hapa na kingamuzi nimelipia toka jana. Eh? Sasa mimi najua kuliwasha hilo li TV. Wewe na vitu vingine unataka mwenyewe. Yaani paka leo na umri huo uwezi kuacha TV? Alafu nimelala hapa mambo amenigonga kishenzi. Mbu amenigonga waliokuwa nagonga watu wawili humu wamegonga mimi peke yangu. Ah, ndugu yangu pole. Pole sana. Pole kwa kugongwa. Hah? Mwingine hivi na vitu vingine. Lakini hata usijali. Mbu wa mjini wenyewe basi nafikiri wana nguvu. Wanakutoa vipele tu haupati tamaa. Na mtu mwenyewe kama ulipokomaa hivi unapata tamaa. Kumbe mbu wa mjini nao hawana nguvu. Mbu wa mjini yenyewe alishakuwa mbu wa da. Hebu shika vitabu vyako bwana. Kweli, yani njaa inanipiga kinoma. Au mandazi au utapata chai kidogo. Najua uliala. Baridi. Ah, mwanangu sio nakuja saizi nimechoka. Umechoka lazima utoke kucheza ulipotoka gani mchezo. Unajua nikwambia kitu mshikaji wangu. Hapa mjini hapa. Panahitaji wana akili ya pili ya kujiongeza. Si unaelewa? Hapa mjini panahitaji mtoto wa kiume ujiblandi. Yaani uchague mwenyewe maisha uishi utaishije. Si unaelewa? Unaona mimi hapa nilipo. Hapa naishi hapa. Naishi kwa nguvu ya yule mwanamke ambaye alinipa siku ile anaondoka shemeji yao. Yule mama. Yule mama alishua kitabu wewe nyumba yao ya urithi. Aliponiolewa mwenyewe kanielewa akasema basi namchukua mshikaji. Nileta mjengoni tunaishi. Mimi sina hata kitu hapa. Yaani kila kitu nimekikuta. Hapa nimekuja mimi na bigi langu. Ah, ile yule manzi ni wageshua. Wewe. Ana ndio yule. Huyo katika wanaga bwana na wewe yule umwambie kitu. Hata maona umosaliti. Sio maana msaliti mzee. Sometimes lazima ubadilishe mboga. Leo kila matembele kesho utakula nyama. Kesho kutwa unakula dagaa kidogo lazima ndivyo unavyotakiwa. Sio mwanamke lazima usiwe na wewe mwanaume unazidi kwa mwanamke mmoja babu. Jiko lenyewe linakuwa na mafiga matatu. Sasa ngoja kuona mwanamke mmoja. Sema unakuwa na mwanamke kwa akili. Ukisikia mishangazi, mjini mishangazi. Inakitaka watu kama sisi. Unapiga poda mtoto wa watu, unakaa sehemu, unajiposition mtoto wa muda kutazama anajua kabisa huyu mtoto wa mjini. Pole mtoto wa jana umempelekea moto. Ina maana umelala naye mpaka asubuhi. Sio yule umelala naye mpaka asubuhi ndio. Kila nikisema nijikwamue nirudi kwa ndugu yangu nilimwacha nyumbani wapi? Kila nikisema basi ndani beni nimechoka basi niache na lao bebe. Nimejikuta na asubuhi inafika mapema. Yaani hapa nilipo leo ni kulala. Kuamka kulala, kuamka. Sina cha kufanya. Mwili wote nyonde nyonde. Baba nimetafunwa. Kwa mtoto hatari. Mtoto wa watu ule. Ah! Everyday. Ile show ya jana. Ile show ya jana. Sijawahi ona.
Yaani wewe kama ule mtoto ningekukabidhi wewe, yaani ngasema pupa nakupa wewe. Msukuma wewe ile ng'ombe. Baba. Mtoto fulani nyama. Mafuta mafuta. Mafuta mafuta. Hivi una akili wewe? Ina maana mimi nimesafiri huko na duka na wanawake wengine. Akili zako zinachaji kweli wewe? Wewe. Hivi mwanamume una nini malaa utaachaga nini wewe? Jamani ni msiji kabila gani? Ni kabila lako nimelaaniwa eh? Unajua kama shemeji yako uko ndani, si ndio? Sasa ningefanyaje? Hivyo unajua mwanangu wewe akili una kabisa. Yaani mwanangu wewe ni boya kinoma mshikaji wangu. Bwana wewe si umekuja hapa mwenyewe na fiku unanisimulia mwenyewe tena kwa sauti. Boy. Ishi. Sasa mwanangu kwa kitu kishito kunaambia kama nimekuja. Unanichomesha mimi mshikaji wangu au unanichomesha mimi? Yaani kama huna akili vile yani. Ishi. Sasa kwani unaniacha mimi najimaliza kila kitu na katua jeshi mjako kutani? Eh? Unamtaka, si ndio? Unamtaka shemeji yako, si ndio? Ndio maana unaniacha mimi nijimalize ili uweze kumchukua, si ndio? Yaani shemeji na yaani unataka kuzungumza nini? Wewe unatafuta visa tu ndugu yangu, unatafuta kugombana na mimi. Umenielewa? Mimi sitaki ugomvi na wewe. Usema kuja unajimwaga mwenyewe. Acha mambo hayo bwana. Sikilize kwa makini. Wewe. Wiki mbili una. Ushafanyaga mpo. Ndio, koko nitafutia visa tu ndugu yangu. Yaani unatafuta visa tu miondoke. Si ujinga unaofanya mwenyewe. Mtajuana wenyewe. Mke wangu. Baby. Nenda kwa mwanamke wako nakwambia. Usifanye hivyo bwana. Tunabadilishana ida hapo asubuhi tunatiana aibu jamani. Vitu vingi tufanye siri siri kwani lazima tuaibishane kwa kutoa na nini hivi jamani. Tufanye siri gani? Tena. Wewe usifanye kichwani. Umenielewa? Nisikilize basi. Rudisha kwanza basi rudisha ndani. Unataka mimi niende wapi sasa jamani? Wakati wale kwenye masafari yako ya kujinga huko uliniaga. Kuna vitu vingine vya kuzungumzika tu. Tunazungumza tunayamaliza basi anaendelea. Unataka tuongee nini? Kipi ambacho unataka kwenye maisha yangu? Niende bana, hebu nisikilize basi nikwambie kitu kimoja. Sitaki kukusikiliza chochote, naomba uondoke. Sijui unanielewa eh. Mbona mbona lakini nakosa utu mwanangu? Wewe. Mbona nakosa utu wewe lakini? Kitu gani unataka nikufanyie wewe? Kitu gani unataka kabisa kwenye maisha yangu tena? Chukua vitu vyako, ondoka. Ole shema wewe. Ndio. Na nipe kuliko kwa jirani. Nipe kwa jirani. Kwa jirani. Mimi mtu wa kiume babu. Mchukue poa kibao. Hapo usimchukue poa mwenye na machaka kibao. Wewe msukuma. Msukuma. Poa. Joe. Unasemaje? Sasa unakaa huko ndani unakuja nini? Wewe mwenyewe ndio umesababisha bana. Tuondoke sasa, sasa unakaa unasubiri nini? Tuondoke wapi? Mimi nimefukuzwa. Sasa unabakije ndani na mke wangu? Mke wako kata amekufukuza. Wa babu, hebu tuondoke bana. Achana mimi. Tuondoke bana. Achana mimi nimeshafukuzwa bana, achana mimi. Unanifuatilia nini ndugu yangu? Riziki ya mtu tu. Wewe nenda bana. Umekonga mwenyewe. Koreni kama mimi nilikuwa nimekufadhili wewe ndio unabaki ndani mimi ndio tosi. Sasa kwani mimi nimefanya nini? Ni wewe toa mimi. Wa babu. Acha bana hivi. Baleni. Ila juu hapo mimi ndo nimekuweka. Fresh. Sasa kwa nini unaniweka mimi? Mimi nilijua mapema. Ndio maana uliacha kukaa ulipoanza kukaa kimya ulipotaka mimi niakoroge nibaki mundani. Ni wewe. Haina damu. Fresh. Nayo. Wewe nenda bana usitetee mambo ya kifuzi bana. Watoto wa mjini kwanza watakaji watu wajinga wajinga kama hivi. Unamsaidi unakuja unajisifu. Sisi ni watiifu bana. Sawa, sasa kiufupi mimi naitwa Ruta Shopia. Sijui unanielewa. Ndio tajiri ambaye nileta kwa Bukoba. Kiufupi hapa Dar es Salaam na malori karibia 50 yanaleta selene kutoka Bukoba. Yanaleta Dar es Salaam. Yaani kiufupi umekutana na mgodi wa pesa.
Sijui umenielewa? Alafu nikiangalia mtoto mzuri kama wewe, figa namba 8. Unatembea barabarani hivi alafu watu wote wanakuangalia ovyo ovyo. Yaani mtoto umetulia. Unafaa kabisa kula pesa zangu. Umenielewa? Tusiende mbali sana. Una hela ya kunilipa? Yaani kiufupi, pesa ipo. Nataka tuende tukatumie pesa zangu mpaka zikwishi. Na sidhani kama utaweza kuzimaliza. Naanzia 80 kwenda juu. Chini ya 80? Yaani hapa ni mgodi wa pesa. Kula pesa kwenda kwa kwenda mbele. Kwa hiyo kwenye swala la hela usiwe na wasiwasi. Mimi hela ninazo. Cha msingi hapa ni swala la sehemu ya kwenda. Tungekuja kwa hapa hivi. Alafu kwa mbele tutakunja hivi. Umenielewa? Huko. Huko huko. Mimi niende huko. Tuende hivi. Wewe kama uko nimetaa nyumbani unataka mamangu anione au? Sasa unamuogopaje mama wakati unafanya biashara? Unataka hela utaki hela? Kwa lazima mama yako je biashara gani unafanya? Unafanya biashara ufanye. Don't mind that. Sawa. Chagua pa kwenda. Twende huko. Una uhakika kuna sehemu nzuri ya kutumia pesa? Kuna sehemu nzuri? Ipo sehemu nzuri mbele tu pale. Sitaki kwenda kwenye kunguni. Tambua mimi ni tajiri, mgodi wa pesa. Ruta shop ya tajiri wa kwanza kutoka Bukoba. Sawa, hamna shida. Umenielewa? Ndio. Don't forget that. Tusipoteze muda, tuondoke. Hamna tatizo. Sawa, sawa. Lete mkono nikushike. Wewe ushakuwa mali yangu. Ngoja nitangilie mkono kwanza unaenda kula hela zangu. Sawa, tuondoke. Wewe binti wewe, wewe koko. Koko, hebu rudi hapa. Unakwenda wapi? Nauliza unakwenda wapi? Koko. Mimi simjui. Koko umeanza tena mambo yako. Wewe si koko mimi wewe. Unafananisha mimi sio jina langu bwana. Sio jina langu si koko, shida nini? Hivi koko kwa nini unakuwa hivyo wewe mwanamke wa mjini unakuwa mtoto wa kijinga namna hiyo? Wewe nani? Nilikwambia umeshakula mahali. Wewe nani? Wewe nani? Mimi mumeo. Mumeangu? Sijaolewa kaka samana, nafikiri umekosea njia. Sina mume, sina mpango wa kuolewa wala sijaolewa. Hata mali sijatolewa. Aro, usininyoshe kidole kijana. Unanijua mimi? Kalewa huyu. Hapa anaita mimi koko. Mimi sikupo. Kuna adabu. Sikiliza nikwambie kitu. Huyu hajui mimi jinsi gani ninavyokupenda wewe binti. Labda uliza. Hapo kama unasema mali, uliza shilingi ngapi naenda kupewa. Alafu kwanza nikikuangalia wewe hujasoma. Ngoja subiri nimuonyeshe basi. Kweli hujasoma. Kwenye madili ya matajiri usije ukaingia ukatia mguu. Nitakupoteza. Sijui unaelewa. Wewe kuwa na adabu, kuwa na adabu wewe. Alafu usimnyoshe kidole nitakutamanda. Kwa hiyo nikusaidie nini? Don't forget that. Sawa. Ukimwona huyu pita mbali. Sijui unaelewa. Haya kunja kwa naondoka. Ukimwona upotee kabisa. Tuondoke. Koko wewe kwa nini unanitesa jamani mimi wewe mwanamke? Mimi nimekosea nini kukupenda wewe mbinti wewe jamani? Kwa kweli yani wewe mwanamke anacho nifanyia kia Mungu. Hajui kiasi gani mimi namupenda. Pumbavu zake. Kwa nini anani yani yule wana nini? Yani hela inanitesa mimi jamani. Ngoja kuna radeki mimi sikubali. Baba, nitakufa na wewe kuna radeki. Halifanyiki jambo huko hujanijua. Kuna radeki. Nasema vipi? Kwa sijajua mapenzi yanaumiza kiasi hiki kulala leki. Nimsubiri nitakupigia. Shida gani? Mbona kila siku unalia unalia wewe tu wewe tu? Haujionei huruma? Wewe acha tu shemeji, wewe acha tu. Kuna nini? Kuna mtoto wa mtu nampenda. Mapenzi mimi yananipa shida sana shemeji. Yaani unajua
Mimi nikisha mkabidhi mtu limoyo, alafu baadaye anakuja na kuwa analicheza chezea. Achana nayo mtu. Mpotezea. Shemeji nampotezeaje? Umesikia? Mimi wenzako napenda shemeji. Yaani mimi najishangaa kwa nini nikimpenda mtu nampenda kiasi hiki. Maskini. Pole. Sasa unalia kweli? Shemeji, moyo unaniuma shemeji. Nione hivi. Tunaenda wapi? Sikiliza wewe dada, nakuita toka kule, unakuwa kama unisikii. Mbona kuwa hivyo? Sasa unataka nifanyeje? Nilitaka kuzungumza na wewe. Kwa nini usinisikilize? Mabinti wa siku hizi mna kiburi. Sijisikii kuongea, naomba niache. Ndio maana mnakosa vitu vingi. Mwanamke unatakiwa umsikilize mwanaume. Wanaume tuko wachache sisi. Sikusikilize nini baba? Hebu niache mfanye mambo yako, achana na mimi, tusiingiliane na kuomba. Afu wewe utokea hapa. Wewe binti una matatizo gani jamani? Binti mzuri na kuona tembea na kisirani, sasa utolewa na nani? Sikiliza mdogo wangu, sikiliza. Wenye kazi kama za kwako tumewazika sio wiki iliyopita. Umesikia? Wiki iliyopita tumeua watu sisi kwa ajili ya mambo ya hivi. Baza sio hivyo. Mambo ya kijinga kijinga. Unaiba mkoba kweupe sehemu kama hii. Wengine wanafanya hivyo vitu kwenye giza wewe. Pumbavu nini? Tena namwibia mtu ambaye mimi nimemweka kwenye moyo. Hebu kwenda bana. Pumbavu. Ujatua kama mimi ndarumanda hii. Kudada deki mimi na kwanza ningeruka hapa nikatua kama rambo hapa ndio ungenijua. Umenikumbuka sasa? Nimekukumbuka. Lakini siku ile haukuwa hivi. Kwani siku ile nilikuwaje? Sawa. Kwa nini umenileta hapa sasa? Unaikumbuka ile siku? Sawa. Ongea ulichotaka kuniambia siku ile. Unajua siku ile nilivyoongea na wewe ukawa hujanisikiliza. Mimi siku zote nakwambia natapatapa tu moyo wangu kwa sababu natafuta mpenzi mmoja ambaye ananipenda. Sasa nilienda kudondokea kwa binti mmoja, yana ananipeleka hovyo hovyo yani. Kila navyoenda nakuta yuko na matukio ya hatari. Na hata juzi nilivyokuja hapa nikakuta natembea na mumeo.
Nimekaa tu sebuleni naona amekuja naye. Anatembea na mume wangu. Ndio huyo aliyoondoka naye kwenda kulala huko guest. Ni demu wangu mimi, ndio maana naumia nalia. Aliondoka kulala na demu wangu ambaye tayari mimi nimeshamzimia. Kwa hiyo mimi mda ule naingia ulikuwa unajua kabisa yule kaenda wapi na ameenda kufanya nini afu umekaa hivi. Ulikuwa unamaanisha nini? Wanaume lazima muwe na akaba. Sio unasema sema tutasutwa. Mwanaume uwezi kuwa tu kama babalevo au kawa tu kama mwejaku. Ina maana utasutwa muda wowote. Kwa hiyo kama ndio nimekufikisha hapa ulipo sasa. Eh. Na hivi ninavyoona mimi nakuheshimu sana shemeji. Mimi siamini kama mmeachana na lile jamaa. Sasa pale umeona mimi nimefanya nini? Nimefukuza. Umu ndani nimebaki na nani? Umu ndani sasa hivi. Nipo na nani? Alafu yeye yuko? Huko na mimi na jamaa ameondoka. Sasa mada zake umu zinafuata nini? Unataka kusemaje sasa shemeji? Kwani simuelewi? Tizo mimi shemeji, yani mimi nikishakupenda na kupenda kweli kweli. Sema unajua nini? Hata mimi nimeteseka sana na mapenzi, hata mda ule namfukuza. Nilikuwa naumia basi tu najikaza. Kwa mimi na maumivu na wewe una maumivu. Kwa sisi wote ni wahanga. Kumbe jibu unalo. Yani shemeji, yani mimi nikikupenda wewe utakuja kuhadisia na kuambia. Yani mimi shemeji, yani nachoogopa kitu kimoja, yani nikikupa mapenzi ya kwetu wewe shemeji utakuja kuchanganyikiwa, utakuja kuzimia, yani utachanganyikiwa na akili kabisa. Sasa hapo ambapo yani kwenye hiyo sehemu ya kuchanganyikiwa mimi ndo naitaka sasa. Yani nataka nichanganyikiwe. Kweli shemeji. Wote tumeumizwa. Kwa hiyo hapa. Nataka kusemaje shemeji? Kwani shemeji uelewa? Mimi mwenzako naogopa shemeji bana. Sasa unaogopa nini? Shemeji bana. Ujue wewe ni mke wa jamaa. Mimi mke wa jamaa, wewe mume wa yule dada. Alo tembea na bwanangu. Hapa tupo wangapi? Wawili. Shemsikiza nikwambie. Mimi naumia yani hapa nilipo yani nipo vibaya sana. Yaani huko kama mimi. Kwa hiyo sasa shemu wote hapa tuna maumivu. Sawa. Sana. Alafu tukitoka hapa. Hizi katani zako hizi. Ukazitoe sawa. Huu nono aibu ya nini? Wewe bana mwanangu, vipi sasa kuhusu ile michoro ese? Kwa nini siwakwambia subiria? Mimi najua kabisa kwamba umekuja kuniomba kazi. Mambo kichakaa sawa, nitakupa marejesho yote. Sasa la kazi mwanangu nakwama sana. Ile jambo ese nimekwambia muda mrefu ile unakwama mwanangu. Sasa yeye nakwama kwani mimi ndo mwenye ofisi babu, mimi mwenyewe pale nimeajiriwa. Kwa hiyo ili mtu aweze kupata kazi tena kumsetia mshikaji lazima upiganishe kweli kweli. Oya baba, hela udalali nimekupa, mniambia mwanangu unanitafutia kazi nikupe hela udalali. Nakupa hela udalali mwanangu mpaka leo, wiki ngapi imeenda hii? Baba unazingua ujue kama vipi nirudishie cha kwangu mwanangu. Nikajitafute mwenyewe, nikajipambanie mwenyewe, au sio bana? Huko unakwama mjuba. Wewe ni mshikaji wangu. Mimi na wewe kushindana kwenye hiyo swala tuwezi kushindana kama mmoja. Sawa. Vumilia babu. Sasa nivumilie mara ngapi mwanangu unakwama bana? Sikilizia babu, sikilizia. Alafu ngoja niombe kitu kimoja. Wakati mwingine unaweza kuona kama unacheleweshwa, kumbe mimi nakutengenezea mipango upate kazi nzuri zaidi. Wiki haishi mwanangu, au sio? Iwe. Basi fresh mama. Hello vipi? Oya baba. Mambo ni vipi? Ni yechi yechi. Asee, muda kweli hatujaonana. Ah, tujaonana kitambo mzee. Wapi? Naona jamaa anazidi kunawiri. Unakwama mwanangu, unakwama. Kwa nini? Auonekani mwanangu. Nipo sema bwana na mchongo mmoja. Sawa. Kuna lijamaa limoja limelizingua juzi kati nikiwa pale mitaa ya stendi.
Limenizingua limeniletea noma kweli. Ah, walinzi wa stand pale. Sio walinzi wa stand, nisikilize vizuri bwana. Eh. Kuna lijamaa limoja hivi. Ndio. Nikiliangalia kama lishambali shamba. Na wanani? Kafanyaje kwanza? Yaani nimeandaa mzagamuo wangu, nimeandaa mzagamuo. Nimeuseti mpaka nimetoa hela yangu. Nimetoka nao moja kwa moja hatua kwa macho. Moja kwa moja mpaka magetoni. Alafu lijamaa limetokea linakuja linazingua linapiga makelele. Ah. Dada yake wapi linapiga makelele linasema eti ni mtu wake. Wakati ule mzagamuo ni wa kwangu nimeuchukua nimeuseti kabisa mpaka nimefika nao geto. Chukua yupo yo. Ora dingi unazingua unajua. Sasa ningekuwa nazingua ningekuja kuwaelezea story hiyo hapo. Sasa mimi sikiliza. Sikilizeni ninataka mpango. Yaani hapa naunda mpango kazi. Sijui mnanielewa. Oa ndo sisi wenyewe wenye mipango. Sasa hapa nataka minjema kama mitatu au minne. Kwa sababu ile jamaa inaonekana shamba ila linaonekana limekula ugali ule wa dona. Au ndo hili wanaita sukuma. Litakuwa hiyo hiyo maana lina ndevu kama mkutano wa sisimizi. Limtula wapi limtula? Yupo mshikaji msukuma au ita msukuma mieusho kinoma hivi. Ule farfara na zinguna ah ode mwenyewe koje. Demu mmoja hivi. Demu mmoja mzuri kweli. Itakuwa ni yeye mwanangu. Mimi sijui kama ni yeye lakini na wasiwasi ni huyo mnaye muongelea. Lile jamaa limefika pale dirishani linapiga kelele linaita majirani mpaka mzagamuo wangu umeharibika. Sasa nikwambie taifa. Yule mimi namfahamu vizuri. Yule mimi kaja kuniomba sehemu ya kuishi alikuwa ana sehemu ya kukaa. Si unaelewa? Sawa. Mimi nimempa sehemu ya kukaa tunaishi vizuri. Sawa. Yule kanigombanisha mimi na mke wangu tumegombana. Hapo unaponiona mimi hapa nilipo nimeachika. Nipo mtaani hapa sielewi kwa sababu yake yule. Yaani katika watu ambao nikiweka kwenye ramani zangu nikawakamata vizuri. Sawa. Wataishi kwa taabu. Ni yule mjamaa anakwama. Sawa. Sasa nipe mkono. Nisikilize kwa makini. Mpango wangu kazi tutafute manjemba watatu au wanne. Alafu tumsakame ile jamaa tulikamata. Tulifundisha adabu. Yule kumshika ni kitu kidogo. Yule unampa demu tu. Si mshamba yule. Sawa sawa. Yule mshamba yule unamlengesha mtoto mzuri mweupe. Unamlengesha. Yule mnamkamata vizuri. Hapana wewe. Sikiliza mkojo, nipe mkono. Sikiliza nikupange. Yule apenda mtoto mweupe yule. Ana mind mademu wa black black. Yule demu ulikopona ni mweupe yule. Yule anaenda kwamba kwenye maji ya kunde sio maji ya kunde. Ndio vitu vyake vile mwanangu. Tumpe vitu kama vile. Sawa. Au mimi nitamtafutia manzi mkali. Sasa mtu mwingine wa pili au wa tatu yuko wapi? Hiyo kazi niachie mwanangu, mimi ndo kontao hapa. Basi hilo limeisha. Hamna. Basi nipe taku kutano. Sasa fanya hivi. Sawa. Haina noma. Fanya hivi. Hatuwezi kupata manjemba mpaka maokoto mwanangu. Hapo kwenye masuala ya maokoto sio tatizo. Mimi nitarekebisha kwenye tiko pesa ya jamaa. Alafu kila kitu kitakuwa kimeishi au sio? Basi itakuwa mkeka mwanangu hakika. Hamna kweli tena. Wakati kwa namchukia. Yaani unishindi mimi, mimi namchukia kuliko nyie. Yaani namchukia kuliko maelezo kwa sababu unajua unapojipanga kula mzagamuo alafu mtu anazingua, inakera sana. Ah, sio mno. Haina noma mtani. Oa mwanangu kama kao. Yee sasa cha kufanya. Nataka yale maroli ambayo yamekuwa mabari yote yakavutwe sawa. Yee nadhani nimeeleweka. Sawa sawa. Yee basi sawa. Yee nitakucheki baadaye niko na kikao kidogo sawa. Yee sawa. Yee vipi ndugu? Hapo shwari kama kaa. Kama kawaida. Eh bwana fresh au si? Sisteri vipi? Yee karibu. Oya manzi mwenyewe ndio huyu hapa kama alivyokuelekeza nini. Nishampangilia kila kitu lakini sijamjenga kuhusu ile swala letu lile au sio bwana? Yeye anaitwa nani? Huyu demo anaitwa Gaeva. Yeah, namwaminia sana kwa katika moja na mbili. Mimi naamini atapeleka mambo atakuwa leo. Kwa unasemaje? Ah, sawa Evwa. Yeah. Sasa Evwa. Kuna jambo ambalo nataka nikupe. Sawa. Yeye yani mchongo. Unajua michongo ya kitajiri inatakiwa inafanyika kiufasaha. Sawa. Sawa. Yeye lazima uwe makini. Kiufupi ni kwamba ni short. Ngoja nikuonyeshe picha ya huyu mtu ambaye tunataka tumtafute. Huyu wapi? Umeliona? Mhm. Hili nataka uliweke kwenye 18 zako. Sawa? Fanya ufanyavyo, umweke katika mikono yako. Alafu mambo mengine yote tutakuja kuclear sisi. Hamna shida. Hiyo ni kuhusu ile hata swali. Maswara ya mshiko usijari, hapa ndio paki. Ukishamaliza kazi na kutumia kwenye Tigo pesa. Hapana. Sifanyi kazi bila pesa. Basi nitakutumia advance sasa hivi. Unitumie ndio nitaanza kazi. Sawa, nakutumia advance sasa hivi. Usije ukazingua. Usijali kuhusu hilo. Yeye sawa.
ukizingua mimi nakutafuta popote ambako unakotembeaga, popote lazima nitakukamata. Sijui umenielewa? Ana noma, utaweka mambo fresh na kubali. Sawa. Hilo limeishi. Na fresh mwanangu kama kawa. Sawa sawa. Hamna noma mwanangu, mimi naamini dogo atazingatia nini mambo atakaa level, sio? Fresh haina shida. Kubali. Kwa hiyo kutajiri. Fresh fresh. Ndio kama hivyo. Haina noma, haina noma. Mutalishi tu basi. Eh. Nakusikiliza. Sawa, mimi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mimi nahitaji kuwa na wewe. Na kiufupi, mimi nataka twende nyumbani kwangu kapajue, kapaone. Yaani mimi niende kwako. Ili hata siku nyingine ukitaka kuja nikikupigia hata simu unaweza kuja mwenyewe. Yaani wewe binti bwana una masiara kweli. Ina maana unataka kusema kwamba umenipenda kweli? Ndio. Acha utani wewe. Umenipendea nini jamani mimi? Jamani si nimekupenda tu jinsi ulivyo, angalia cheusi. Asikia raha kwa kweli. Yaani nikwambie kitu. Yaani ni kama nimeokota dodo kupendwa na mwanamke kama wewe. Kule kwetu Shinyanga kupata mwanamke kama wewe. Uwe na ng'ombe wa kutosha wewe. Tena uwe na wale madume yenye fufu. Unaelewa? Yenye kinini kinundu. Ndio unapata mwanamke kama wewe. Ningekupata wapi jamani cheupe wewe? Mungu ameniona. Usijali kuhusu hiyo. Asante sana kunipenda mimi. Kwa tunaondoka tunaenda nyumbani kwangu. Umekubali? Hivi sasa una simu? Ah. Simu nilikuwa nalo, nililiuza lile lile simu. Nilikuwa na maisha magumu nikauza na kiraini nikalitupa huko. Sasa unauzaje simu jamani? Mawasiliano yanakuaje sasa? Nani akunipigia mimi kapuku? Kuna simu iko hapa. Situmii. Ila tu huwa napenda kutembea nayo kama ya ziada. Kwa na nakuzawadia. Wewe. Hey, ya kwako? Itakuwa ya kwangu. Wewe binti, wewe jamani, jamani. Itakuwa ya kwangu. Hey. Na mimi nakuwa nasumatika. Hata ukiamua kunipigia usiku, unanipigia, tunaongea, tunaonana. Wewe binti una mapenzi ya Wahindi jamani, wewe. Jamani, nimekupenda bure. Sasa nini bwana na wewe? Mbona hapo ni kidogo ya, tu? Nimenifurahisha, ameninogea wewe binti yake ya Mungu, nimeokota dodo. Bibi umelala? Jamani, yani wazo nishika na mikono yako laini hivi nitaacha kulala jamani. Acha ujinga na wewe bana. Yeye nisije kupata penzi yani zuri na tamu kama hili. Wewe. Yani unajua mapenzi mtoto akisukuma wewe. Tamu imenifurahisha sana. Sawa. Lakini mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Nilificha. Kitu gani? Niadi kwanza utokasiri. Kwani unataka kuniambia nini? Niahidi kwanza kama hutokasirika. Siwezi kukasirika nikiwa na wewe. Kuna watu wanakutafuta. Watu gani? Sijui ulifanya nini mwenzangu huko. Kwao kuna watu mimi wamenifuata, wanataka kukuua. Wanataka kuniua mimi? Watu wakisikia huko nje. Ina maana wako karibu? Wewe tulia sasa. Hebu tulia sasa nikwambie. Nitatuliaje, nataka kuuawa. Tulia tulia. Anaweza kaa hapo hapo nje. Nisikilize kwanza mimi. Nisema wewe binti mzuri nataka tu kunuuisha. Mimi nisema jamani. Sasa mimi nitatuliaje, watu wanataka kuniua. Tulia bana. Sikiza sasa mimi nikupange. Sikiza nakwambia. Mimi nimekupenda. Sikiliza basi. Mimi nimekupenda. Nataka niwe na wewe. Kiukweli ya watu mimi walinipanga kwamba nije kwako nikuchukue ili waje wakuchukulie kwangu waende kukuua.
Sasa nisikilize, kaa kimya. Sasa sikia, mimi kwa sababu nimekupenda, sitaki hayo yote yatokee. Ah, watu wanakuja hapa. Kwa hiyo mimi nilipokuambia kaa tulia, mimi nitalienda. Utamaliza kila kitu. Sitaki uzulike kwa sababu nakupenda bwana. Mama yangu. Karibuni. Nilijua tu atazingua. Umeona sasa? Azingwaji sana huo salo ndo mfanyaje? Sasa mbona nimekuja na mapanga? Yaani mimi nakupa dili. Alafu unamwacha anaondoka. Tulikuwa tunasubiria mrejesho kutoka kwako. Ungetupigia simu utuambie kwamba dili limekufa. Umetuacha tumetoka huko, tumepoteza muda, tumefika mpaka hapa, alafu tunakuta hamna mtu. Lakini sasa mapanga ya nini huko ndani? Si mngebaki nayo huko huko mkimkamata afu. Eh? Ora dingi. Hizi miko gani atendi baba? Wasi ndio nielekeza kwa umanze atendi ngi. Sikiliza nikwambie, nimeshapoteza hela zangu sana. Ni lazima tuondoke na huyu. Mimi nilijua tu. Siku zote kwenye dili la wanaume kushika mwanamke, hamwezi kutoboa hata siku moja. Sawa. Hili dili bila mwanamke lilikuwa litembei. Kwa hiyo unataka kusemaje? Tusipoteze muda babu. Hapa tuondoke tukajipange upya tujue tunafanyaje. Huko sasa tuchomesha. Nimeshatoa hela zangu tu. Lazima tueleze alikwenda. Sawa tumemkosa, lakini mpango ni msukuma. Sasa nadhani tumemkosa kusukuma tafayaje. Eh, kama vipi tuondoke naye? Tuondoke naye? Yeye. Sasa unaondokaje na mtoto wako? Babu usikia, huyu kalipo yule aweze kukamilisha mpango. Sawa, mpango umefeli, hata mtu anapata hasara. Mtu mwenyewe anazaliwa anakufa, siwezi kupata hasara bila kuweka hivyo. Wewe inuka tuondoke, unajua tani gani ya kupata. Wewe. Aroho nisikilize. Nimeshatumia hela zangu sana, sawa? Siwezi nikaacha hili eti nikateketea kusema tuondoke tumwache huyu. Lazima tuondoke naye. Chumboe, chumboe. Kumbeba mwanamke ni kuongeza matatizo. Sawa. Huyu kwenye mpango, kama mpango umeshindikana tutafute plan B ya kufanya. Sio unaelewa? Hapo sijifanye kama una uchungu sana. Mimi nimeibiwa mke wangu na ule bwege. Kwa mimi na uchungu kuliko hata wewe. Sawa, mimi nimefanya vitu vingi na ule mwanamke babu. Sawa. Hapo tufanye plan B tujue tunafanyaje. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tukiondoka tukamwacha huyu. Hela zangu zisiporudi, utazirudisha wewe. Umenielewa? Sikia, mimi ndo kwanza town. Najua tunapata.
Tiyari washaondoka. Tiyari washaondoka. Hapa tuko wapi? Tupo ndani kwangu. Nilizimia. Amka washaondoka bana. Nataka kwenda nyumbani. Sio nendaje nyumbani situli elewana kwamba utakaozi. Mapenzi basi. Ninyuka basi kwanza. Pole. Pole mpenzi wangu. Njoo kaya. Hivi kweli umeokoa maisha yangu. Ndio. Sasa nini sasa? Aya njoo kaya. Nataka niende nyumbani kwa kweli jamani. Sio unasema utabaki na mimi lakini. Wanaweza wakarudi. Basi tuende wote mimi na wewe nyumbani kidogo. Tuende tu uone mimi napo nilipokuwa nakaa na mimi. Wewe unasema kwamba unakaa na shemeji yako? Sawa, twende ngachukue nguo zangu. Kaa kwanza hapa, kaa kwanza upumzike. Tulia basi. Kumbe mapenzi yanaua. Nenda nyumbani kwa kweli. Nenda nyumbani. Naomba nisikilize basi. Naomba nisikilize. Karibu. Nasai. Hapa ndio nyumbani. Nasai zidad. Nilitoka kidogo. Lakini ni acha nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu bana, Mungu ni mwema sana. Mungu anafanya vitu kwa wakati wake tu. Nilivyoenda kwenye mizunguko zunguko kwa sababu kilio changu kama nilivyokuambia kumpata mtu wa maisha. Nikaa nimekutana na binti ambaye ananipenda kishenzi yani. Na mimi mwenyewe nikamuelewa sana. Kwa hiyo nimetoka kumpenda, nataka tufanye maisha yani. Nikasema nije nikwambie maana sio vizuri kufanya vitu bila kukwambia. Na wewe kama mwenyeji wangu. Kwa hiyo hapo ndo nono umejipata. Yaani hapa nimejipata. Kwa hiyo jana unaondoka unaniambia unaenda huko kusaka, unaletea mafaili yalofungwa hapa. Hiyo mwanamume unajielewa kweli wewe? Ah, unajua Mungu anakujalia riziki tofauti tofauti. Nilikosa hela lakini nikawa kama nimeokota dodo. Si unaona? Sasa nimepata mwanamke wa maisha yani. Kwa hiyo wote ambao walikuwa hapo nao walikuwa wanataka nini kama sio maisha? Wewe mwanaume mbona hujielewi hivi, akili zako uanga unaziachanga nyumbani ukiwaonatoka eh? Lakini sasa nilikwambia jamani na mimi mjini najitafuta. Kwa hiyo mimi na wewe tuna mahusiano afu naenda kutafuta tena mahusiano mengine. Mahusiano yana hata wiki. Ndio tumekaa tukaweka mipango, tukaweka mikakati sawa. Napika vyakula huko ndani vinachacha kama wewe mwenyewe ulivyochacha. Ah wewe bana, mimi si ninajua wewe ulikuwa unaishi na jamaa na nimekuona hapa hapa. Mimi mambo ya usaliti sipendagi bwana. Nitakuja kugombana na watu kwa sababu ya wewe bana, natafutwa kama swara kwa sababu yako. Mimi nimekaa nikatafakari ngasema rudiana tu na jamaa yako bana. Kwanza ulinilazimisha. Unanipa tu muda wote mimi hata sitaki, unanilazimisha bana. Huyu ni mwenyeji wangu lakini nataka tuweti wapenzi wakati na jamaa yake hapa nilimkuta naye. Kwa upo kwenye mahusiano na ute? Ilikuwa tu kidogo. Eh? Hebu rudia. Alinilazimisha huyu lakini mimi sinisha kwambia nakupenda wewe. Kwa hiyo mimi uliongo majaribio. Hivyo mwanaume wewe. Acha kunidhalilisha wewe. Si wewe ulikuwa unanisifia unasema mimi najua mapenzi kishenzi yani. Mapenzi yapi unajua unaruka ruka tuka achura muone na miguu yako. Yaani unaongea kitu gani? Sijakuelewa. Samahani mpenzi wangu. Yaani huyu ananicharua bana. Mimi ninabaki na wewe. Wewe sio niambia kwamba nikulete unanileta nyumbani. Sasa inakuwaje tena kumbe na wewe tena mwanamke wako? Si ndio nyumbani hapa sasa nilikuwa najua utaniheshimu tukae wote hapa.
Hivi una hata pa kumpeleka huyo mdada wewe? Una hata pa kumpeleka huyo mtoto wa watu? Ndio nikasema nije hapa tukae jamani. Yaani kwa hiyo mchukue mwanamke huko mlete tuishi wote huko ndani. Sikia wewe dada, nikwambie. Kama mlipiana ilikuwa ni zamani. Sasa hivi huyu ni wa kwangu. Naomba tuheshimiane. Sawa eh? Hapa amenileta kwa sijui ni kwake, sijui ni kwao, mimi sijui. Kama ilikuwa ni zamani simu ni kwa mwapenzi mimi sijui. Uzamani gani ambao unaongelea wewe mwanamke? Afu ni kuheshimu kwa kipi? Kwa kipi wewe ni kuheshimu? Tuheshimiane kwa bwana. Kwanza alikokupeleka alipokuleta unapajua wewe. Mimi huyu alikuwa mpenzi wangu. Na undani mimi nilimhifadhi tu. Hana hata pa kukupeleka. Alafu wewe tunadai kuheshimu. Ni kuheshimu kwa kipi wewe? Alafu na wewe. Usinipige bana, ukiweza wewe unanipenda unafunga. Unanipiga nini mwanangu unanikaka? Unanikaka kwa kipi? Mwanangu mwenye hata unapakushia mneje. Rudi jioni. Mneje toka. Waone kwanza. Nenda maisha yako. Kasi yako vile. Ukoje? Yaani huyo mwanaume gani wewe? Yeye anafukana mwanangu umekaa kimya. Hapo ni bana, unaleta nyumbani. Hapo ni nyumbani. Kwani nimekuleta wapi sasa? Si nyumbani. Hapa nyumbani huko demo. Ah, kwa demu wangu wapi bani nimeshakuelezea. Unaenda wapi sasa wewe? Unaniachaje sasa mimi? Unaniachaje hapa kwenye shida hii? Kwenye shida gani? Tulisema utanipenda kwenye shida na raha. Ha? Ko! Mungu wangu. Ish! Sikoku. Aisha, aya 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 aya. Jamani. Mbona siku zote unaniacha koku? Kwa nini unafanya hivi jamani? Mwenzako unapata taabu. Kwa nini koku unafanya hivi? Ah. Huyu nani? Si mwanamke wangu wa kwanza anaitwa koku kanipokea mjini hapa. Mimi nitamisha kwa mwanamke wako mwingine tena. Jamani, sasa nikupiche. Kwa mwanamke wako wangapi? Yule Sarikuyu alidandia tu mambo nikwambie ilikuwa kama mfano. Naona jirembusha lembusha nini hapa? Sikiliza nikwambie usimkoromee huyu unanikosea. Wewe, hivi mimi nimekufanyia mangapi? Mimi nimekuokoa bado tena afu unafanya mambo hata yasiyoeleweka. Najua na kusamini. Sasa na mimi nakwambia jinsi nilivyopokolewa mjini mwanzo. Yaani mwanzo mtu alionyoosha. Wewe ungejua huyo binti anavyojua mapenzi wewe ni hatari. Oh, mimi sijui, si ndio? Ah, sijasema hivyo. Mimi sijui. Yaani huyo, yaani sijui ameniroga nini. Naomba uchague kati ya huyu na mimi. Sasa hivi mimi nawapendeni tu lakini huyu ni wa kwanza. Huyu ni wa kwanza kwa sababu ndio aliyenipokea mjini nilikuwa sina maisha. Na kuuliza kwa hiyo nampenda huyu kuliko mimi. Mimi nampenda koku bwana, wewe huwezi kuingia hapa. Huyu mwanamke anifanyia kitu cha hatari. Unanielewa? Kwanza ni maana mimi nimejitoa muda wote. Hadi kula yule mwanamke ametaka kutupiga kwa ajili yako wewe, mimi nimevumilia. Watu wametaka kuja kuua, afu mimi nimevumilia afu wanaletea mambo ya kiwaki hapa, mbona sikuelewi? Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Unashangani? Koku yani nachanganyikiwa. Umeelewa? Yaani sio kwamba ni mimi, mapenzi tu. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe ndo basi hapa. Chagua sasa. Unaamua kukaa na huyo au na mimi? Na kuuliza kwa mara ya mwisho. Na koku. Nini? Yasikia. Ana baki na mimi. Yani huyu ndo wa kwanza sasa ndakuwa na nani napindua mambo. Si wa kwanza huyu jamani. Hii koku kwa kweli. Yani koku. Sijui. Uambie tu huko kwamba mimi baki na koku. Koku wewe na unaniachaga muda wote kwa nini jamani? Nataka mpaka kuuawa. Unaamua kuniacha mimi? Basi sawa. Mimi naondoka. Nitakujaga lakini mimi niko na koku bana. Unaona? Sasa sikia. Unaelewa? Songea sana. So naona nimenunua mpaka lisimu hili, sinaliuza tu tuna nani ndugu yangu tunaendelea maisha yetu. Unijali nishakwambia kukutana na mimi mpaka uwe na pesa. Ah, pesa sio. Hii simu unaweza kuzunguka nao mwezi mzima afu usipate mpiga kununua. Lakini si unajua kama mimi nakupenda mpaka nimemwacha cheupe kwa ajili yako koku. Yaani hili nimemleta kukudhibitishia kwamba kweli mimi nimezama. Yaani kama ni mtumbwi mimi sasa ndo nanga yenyewe. Ah, baby. Mhm. Mambo. Poa. Wewe usimkumbatie mpenzi wangu wewe, mimi niko hapa cha dharau wewe. Mbona kwa na dharau wewe mtoto wa kiume? Unani tena. Vipi? Sawa. Kuwa mwanaume acha kuwa mtoto wa kiume wewe. Mimi natumaini nyote mnakumbukana eh. Yaani koko hili jamaa bado uko nalo. Ana wewe ni sawa. Nini? Wewe. Achana mimi wewe mbagigwani.
Uona nchukulia na niweza sana, sindio? Usinishike, usinishike. Eh? Kwa makini kijana, kwa makini. Nitakuharibu hapa watu watashangaa, umesikia? Wewe. Usione na kuchukulia fresh mwanangu, umesikia? Sikiliza nikwambie, umenisikia? Angalia hii sura. Afu uangalie na huyo mwanamke. Wewe unaweza kuwa na hadhi ya mwanamke kama huyo? Sasa wewe unatupendaga wenyewe hawa. Wewe usiletee mambo yako ya kiluga ya usukuma hapa. Achie, niachie. Mingi kupiga wewe ni kesi tu. Wewe unachukulia unaniweza sana, sio? Mimi nakuchukulia bwege tu mwanaume anayepigana kisa mwanamke si mjinga tu. Wewe awe jiangalie wewe. Nini? Wewe. Unafanyaje sasa? Kwa hiyo unasemaje? Eh? Wewe unaweza kutembea na mtoto mzuri kama huyo? Mtoto mzuri ananipenda mwenyewe wewe. Mimi nachukulia. Ni ujinga huo. Kwa kushika na simu mimi nataka nimuonyeshe kweli. Mimi nakujali. Wewe. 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 Tuondoke. Koku kuwa na maamuzi, baki na mimi Koku. Uwe kwa ni tatizo nini? Tatizo nangu mimi ni hela. Ujie ni shamoja msukuma pa inaambia na hela eh. Kwa mimi ninge kuchukua bure ya? Siwezi jua, una hela. Sasa kwa ni tatizo nini? Hela angu ipo. Shida sio pesa. Kwa mimi siku nikiwa sina hela unitaki, ndio? Shida sio pesa. Kwa nguvu mimi shida ni pesa. Mimi vingapi nimekupa? Vingapi kitu gani? Wewe mimi nenda kusema mama mwenye tukalipa 1080 ndio siku ikaisha. Gani? Bili jamaa tu kama. Hey. Demu wangu yule. Ni vingapi nimekupa? Nataka pesa. Eh? Pesa. Huh? Skoko. Huh? Yule ndo mwanamke wangu wa kwanza. Acha mambo yako wewe. Yule ndo yangu. Yule ndo kasababisha mimi nimetoka pale. Yule ndo kasababisha yule. Sasa sikiliza nikwambie yule jamaa, yule demu yule. Yule demu ndo kalifanya mpaka lile jamaa tunalitafuta ndo yule demu. Huh? Mwanamke ambaye alikuwa mitenene. Yani yule ndo mimi. Yani unaona maisha naishi. Yule ndo kasababisha. Yani yule ndo amefanya mimi nitafute huyu msukuma yule ndo kasababisha. Sikiliza nikwambie wewe. Wewe unachotafuta hapa ni sisi tu kukubishana. Wewe utampata wapi demu kama yule? Demu wa gharama, mimi na mahera ndio maana nilikuwa na yule demu. Wewe muhaya ubishi. Mimi long time mimi mnyamwezi mjini hapa, mimi pichi zangu ndo kama zile. Mimi yule mwanamke nimefanya naye vitu vingi. Kwa hiyo unajibrand? Sio najibrand, mimi nakuweza kweli yule nimefanya naye vitu vingi. Vitu vingi vipi? Yule mimi yule nishaenda naye kipiki. Yani wewe basi watu nasojua kubwa mimi nishakaa naye wewe. Sikiliza nikwambie wewe. Sasa kama yule demu yule ndo anayetugombanisha sisi. Mtu wa kwanza wa kufa tufanye ni yule pale. Unanielewa? Huh? Yule pale. Sio tumuuaje babu yule? Yule tumuue kwa sababu ndio anayetuchanganya. Angalia yule demu. Wewe. Yule mwanamke sio huyo. Hapa tunamuua. Msukuma tunamuua na yule bwege ambaye yupo naye. Kwa sababu mimi nikifeli naenda kuishi kwa yule mwanamke. Hiyo wewe ukifeli unaishi kwa mwanamke? Acha umalio wewe. Ukifeli kimaisha unakuja unaishi kwangu. Yaani mimi niishi kwako? Yeye. Kwani vipi? Yaani mimi nikae kwako wewe? Hey. Na midefu yako? Unaishi kwangu, tunapika na kupakua. Unapika na kupakua. Una hela? Wewe kuhusu hela usijali wewe. Acha na mimi wewe na mambo ya kwa mtoka hapa. Wewe koko wewe. Yangu. Wewe. Ndio mimi. Wewe koko. Huh?